hii story tulikuwa tunasema iko na 3 days kama hao watoto walikuwa na mwai na walikuwa wanalala Broadway. Na wakati walikuwa wanalala Broadway, hakuwa kama ananunulia hao watoto chakula. Lakini bahati ile mbaya, hao watoto wakatoka wakaenda pahali inaitwa Matungulu, huko Matungulu juu. Na wakati walikuwa huko Matungulu, wazazi wao wakasikia kama kuna watoto wako Matungulu police station. Ile police station iko Matungulu. Wazazi wakaenda huko na watoto wakashikwa wakaletwa hapa post. Wakati wameletwa hapa post, hao watoto wakati wameulizwa ni bwana OCS, si OCS, ule askari walikuwa huko na wazazi wake na mimi, ukauliza wakaniambia walikuwa na mwai na kijana mwingine ako hapa Tala, hiyo jina sijui lakini tunamjua, ndio akakuwa kama walikuwa wanalala naye. Walikuwa watoto 4 lakini sasa hizi wako Machakos, na sisi tukaamua kwa sababu alikuwa na kesi nyingine na ikaisha namna hii watu wakawachiliwa. Sisi tukasema sisi hatutaki, tumeamua ile mzuri ni mwai ya rudi kwao.